6 million ways to mob, choose one. What's good, fam? It's your boy Southside coming to you live from the Southside itself. This is OR 125 on Katarungai. It's your boy Southside, represent the West, represent the South, you know. Welcome once again to the Bukhari X channel. One day, today is another day, it's another episode. So, Kericho, leo manzi hata tumechange environment joe, leo hata sizilisha tunaonanga, leo tumechange. So, you know, today is gonna be smoky, yeah, it's gonna be hot. Yeah, leo mutafurahia kadi sende abilitua. Yeah. So, today, by the way, first ningependa kushukuru when you watch the 3 episodes, Story of Malcolm, the part 1, part 2, and the grand finale. Love has been amazing. For those who haven't watched the grand finale, it's only 1 week old. Keep watching and I hope you learn something. So today, as I told you before, this is the home of all the best stories in lifestyle. If you're looking for a story, if you're looking for the best storyteller, holla at your OG. Just make sure you subscribe there, and every time I post something, you get the notification button. Yeah, so OG, man, no one else as black as me, as colored as me. I'm the best, and this is why you should subscribe down there. So today, I really want to talk about, you know, some weeks ago, I was thinking about, I was really reminiscing about the past. And I happened to come across this very funny incident. You know, I can really say at that time it was serious, but right now when you look at it, you really wanna laugh. This thing happened on Tuesday, September 15, 2015. And we are gonna look at what happened. I was in high school. So it is something like I told some people last year on WhatsApp status, but now I found a platform to tell you. So, you know, stick around, enjoy the show. Our story is 2014. The month is October, November. Your time can require KCC, class of 2014. And CC to require high school. But all that time, when I was doing it, at that time, I wasn't so much. So, because the best you could get is 6.2, 6.001, 6.01. So, I love Apple to look at big schools. To look surrounded by big schools. To look at kids and girls, family. To look at Moiti girls, Huko. Kulikuwa na zingine Kericho High. So na check hizo chuo zilikuwa za perform vizuri. Hizo ni shule ziko karibu na town. So sisi, since tuko na kwa compared, sisi yetu nasema tulikuwa na perform relatively low. But in real sense, ukiangalia, hiyo ni grade yenye shule mingi zingetaka lakini hazizipata. So na check, that means watu wengi wanaenda watu less watenda kampu, but wengi wata manage kufanya diploma, utafa wengi kuzi wengi wale kunangukia C+, C-, na D+. So the least atafanya certificates, sindio. But at that time bado tulikuwa tunaambiwa wewe huku mazee amtii effort, mazee nyi watu munashindwa na wasichana. So we always need to look and feel it. So like in 2014, something happened. Kulikuwa na WhatsApp. Like WhatsApp sasa ndio ilikuwa inaanza ku gain steam like sasa Kenya. So your time tuligundua kumbe ilika inaweza leak. Na tuligundua kumbe hizi chule zingine tunachochoanga hapa kwa pia au tumeanga hizi vitu. So unajua aje WhatsApp ilikuja. Watu wa 2014 wali experiment KCC na WhatsApp. Na ilikuwa inakuja tu hivyo hivyo. Na watu walikuwa na rangi kwa paper. Watu wabia, yo, hiyo kitu imekata ndani.
So siku sikia hivyo, tunisema bazi 2015 bang, 2015 tunakili kila kitu mbaka from day one. So 2014 unaisha, 2015 hizo siku nizanzi kwa zi tukenye next year March. So tulipata results, manze tulipona chuchu improve. Tulitoka 6.2 mpaka 7.2, a whole 1.0. Manze saa tulisema kumbe mamoja umekua kitu danganya yote nyote. Kumbe watu ingine pia ni kasi isi, because nyewe ukiangalianga ilizanza chuchu zingine kwa mock wanapata 6.0, alafu kwa KCC wanapata 11, 12, karibu wanafika the highest which is 12 means square 12. Level si ndo kwani hawa watu ni nini wanaona ni sisi ya tuwe? Na tunafanya the same syllabus, tunafunzo the same thing, hakuna kitu ni different, na mnakalia the same paper. So tuligunda kumbe watu wanatuchochanga. So tulisema 2015 manze, 2015, the whole of 2015 utakatua wazuri. Lakini ikifika hapo September, tutakupewa hii kitu from the very beginning. Atutaki hii mambo siji unatuletea siji ya shule gani, unatuletea siji pande gani. Tunataka the real thing. Yeah, hiyo ndio ilikuwa divine. Wazeji tulikuwa tushajua, hakuna tulikuwa tushagundua manze hii kitu kinakuwa kimeibwa. Sisi tu ndo tunasakesekanga hapa, tunaitwanga hapa majina. Kumbe wasi wengine pia si ati ni machepe. So unacheki. So our plan was hatched. And that plan wanze tulisema, man, by any means necessary, tunapita. Because tuliambiwa jo, kichimba manze, we life yako kuisha. Kichimba manze utenda kuwa mjei, utafanya zile kazi mbaya, utakufa maskini. So unacheki, pia mamodi pia walituweka, mamodi na mapelua walituweka pressure. So tulikuwa tunataka kupita KCSE by any means necessary, design ya Malcolm X. So in the third term, tulifungwa Tuesday, September date 1, 2015. It's just a coincidence that today is September 1st and it's also on Tuesday. But hiyo siku, as I can remember, mamode walienda strike. So na hiyo time sosion manze alikuwa mkali, na ni mkali hadi sahii, lakini sahii kuna vile alienda down jia ya sahii. So man, kulikuwa na strike, si tulifungua shule. Mamode walisema watafungua shule lakini hawataikuja kufunza. So hiyo ni 2015 date 1. Najua mara ya kwanza kunanga kitu inafanyikanga, mostly inakuanga tu ma inspections nini, kujisainisha, na the rest of the night mnapiga story vile holiday ilikuwa. So hiyo, so which kuna kitu mobi inaendelea. And at that time, remember, ni the last term of us. Hii ilikuwa term ya mwisho kabisa. So ujue kulikuwa na wasio walikuwa najua, man, tunataka hii kitu. So the best way ni kusneak hii kitu mapema. Walisneakisha phone kwa chuo at that time. So on Wednesday date 2 kulikuwa na meeting. Sijui kama ilikuwa hapo kwa physics lab ama iko hapo kwa nje ya library hapo. Juu hapo chuo yetu kuna library na kuna computer lab, zote ziko the same building, lakini moja iko chini, ingine iko gorofa. So tuli have meeting mazee, na tulitaka, man, tulikuwa nasema yo, strategy yetu, man, ni tunataka lika. Juu tunajua hizo shule zingine zinapewa. So si tulikuwa nasema tunataka mapema. Juu since tulikuwa najua tuko na 45 days. Juu exam inaanza date 15 October. Mzee tulikuwa nasema tunataka hiki tu mapema, juu hizo chuo zingine zinapewanga mapema. So si tunataka saa hii. Mamoda ya kutusikia. Mamoda walisema nyinyi mna joke. Haha, so walituambia nini? Walituamulia tutakuwa tutoa hizi ma exam za hizi machuo zingine, ma exam za Alliance, za Kaba. So which
Which pia ni confusing jo, because hauwezi jua. Imagine una revise ya paper enye hata uko sure una revise manzee na ni tedious. Imagine unafaa ku unakuwa tested within 21 days. Jo exam mostly in 21 days, kitu umefunzwa for 4 years. Na uji pali tatoka, so unajua ni tedious. Ndio maana tulikuwa tunaitisha hii vitu ndio tukue sure hatutakuwa tunaandika vitu zetu. Eh. So tunaendelea, si tunakopalia tu tunasema acha tuendelee. Lakini mambo inaanza on a Sunday the 13. Kuna huyo mode fulani mtiaji manzee alikonga former student wa itu Kericho Boys High School. Umode kuna mtu alimpea, kuna snitch fulani anatoka 4 Central. So kulikuwa na stream start, mimi kulikuwa na West, kulikuwa na West, East na Central. So who snitch anatoka Central. So at that time hakukuwa na hizo stories za class. Tulikuwa tumewekwa Conqueror 1, 2 and 3 ilikuwa based on performance. So na check. So mse alisiti mtu fulani. So kuna huyo mode mmoja alikuwa na alikuwa former student, alifanya KCSE 2011. So mse alimsiti. So one time tu huyo mode alikuja kwa dorm. Alienda specific dorm ilikuwa inaitwa Ruonzori. Alienda specific dorm akaenda kwa room huyo mse akachukua simu. So kusikia hivyo man, si jamaa alituambia, na alituambia yeye ni supplier. Mazi si tulijaa mazi, tulisema mazi sasa plan jo, plan imeharibika, sasa tutadu nini? So our plan was hatched mazi, tutataka hii phone juu sisi sasa tuko, because at that time au maform 193 walikuwa wamerudishwa home juu strike. So tulikuwa sisi man, sisi ndo tuna run the system na tulikuwa na plan mazi ya kuchukua hiyo phone by force juu mode man pia tulikuwa tunataka kumvuruga. So, on Monday date 14 tulikuwa na retreat, tulienda retreat, tulikuwa na kama culture yetu since time immemorial. That time unaenda na retreat ya form 4s, so hiyo iliisha. So on that Monday tuli meeting kwa dorm fulani ni Longonot. And the reason why we met at this place is because this dorm is relatively large. Ni kama ilikuwa kubwa kuliko dining hall yetu ya chuo. So hiyo long not ni basically a dining hall. So hapo tulimit. So tulistrategize manzee, tuliconspire na head boy. That time tulisema man, tunataka hii simu. So tunasema, so tuli make a scenario that head boy alikuwa snitch. In real sense, kulikuwa na he was in the snitch. So tulisema manzi kwa dawa shuki sasa ni lempere ni umse ndo alituseti. So tunataka kumpiga tunataka kumpiga. Na kulikuwa na machopi wengine pia hapo, kuna mse fly ito Brayo Kipkoech pia alifuwa kuwa part of that script. So manzi tulisema tuli agree man, tuseme man tunataka hii simu, sipotupia hii simu. Tulikuwa saa tunamika request manzi, tunataka hii simu na sipopiana hii simu manzi, tutampiga wao baby headboy. So si headboy alienda stand kwa prinsi wa kumi. Prinsi alikuwa na plan zingine. Prinsi sana alisema leo mutajua sasa mjue. The next day kulikuwa na meeting. Meeting ilikuwa heated manze, tulikuwa tushajua who snitch by the way alikuwa anatoka 4-4-C. Huyu mtu alikuwa na kabani, kuna alikuwa amechomeka hapa mbaya sana. So tulikuwa na job ya naka. So man, hiyo time tulikuwa heated manze, kuna wanaume, kuna watu kaa sisi manze tumeishishwa. Kuna mse hapo fulani amerudia form 3 2014, ako na miaka 20 na anacheza ruji. Mazee alisema mazee tunajua snitch ni nani, na tunamtaja hapa na tunasema mazee sipotuletea hii kitu mazee, tuta deal na yeye mazee vita. Tunataka hii kitu tunataka by force, nataka nika by force mazee juu hizo chuo zingine zinapatanga, mwache kutuchocha. Na tulikuwa mazee uncompromising.
design nyingine man. Wewe ilikuwa huko. Eh hey, yo physics lab manzi hadi wewe snitch aliogopa. Niko sure aliogopa manzi alikuwa anasema manzi this is car. Because we knew him. Me I knew him. Wazi mi siko mtu wa vita lakini hiyo siko jo. Niko atoki. Kigana jo. Kwa nataka kushika mtoto wenyewe maa vitu. So a matter of time goes. So DOS ndio kwasa anajaribu kutu cool down nini. Ah si tunakataa. Tunakataa hata kusikia depa. Itoa Mr. Simbe wetu. God rest his soul. Hey, saa aliona watu jo hawa umeamua. So game changer ilikuwa hivi. Kulikuwa na huyu mtu wa quality assurance that time, hiyo disto juzi tuko Kericho town, alikuja aitwa Mr. Maoga. From that time anze ogopa mkisi akikutishia ogopa mkisi. Mr. Maoga alisemaje? Ati munataka kuiba mutafanya KCC, mutawala mfanya KCC, mutafanya KCC lakini nita katika report niwapeleka watu wanek na iba sini iyo chope niwambie hii shule ime cheat. Hata kama mutapata bado nitawambia nek hii cheat. Bude wadao kusikia hivyo man. Lai si room, wale wanaume si kila mtu mita amli kila mtu amli mazi uzuni mingia juu. Cause imagine mazi, imagine umekuwa shule miaka nne alafu after all that time mazi alafu mzazi na kuja kansoli na hapo kuna msee amekaa shule miaka tano mazi hakufaa kuripiti lakini amripiti mazi alafu ndo unasema kwa kansoli wa results mazi. So the time of Nikoni is come. But now it will be possible. But now it will be possible. Plan will backfire. What doubt will be guided? We'll do a lecture. Man. But at that time, Mazi will say, man, you'll go to D. No, you'll go to results. You'll go to the results. You can repeat, Mazi. You go. Last month, you go to 2 years. Nani angoje 2017? Mi hata singi yoi angoje 2017. 2017 ni mbali. Mwazo saini ni miaka 3. 2017 ni mbali. So ukifikiri ya man 2017 jo. Na hii 2017 na hii 2015 jo. Mwazi kuna kaa kuna baati. Man 2017. Mwanda tulikuwa sabdubu mwazi. Hey, mijano walirudi kusoma. Mwazi mi nijikabuka. Mwazi nilisoma kukisha nchokusako mara mbili. In one day, juyo vitisho. What? That's how it ended. Yeah, mwazi we took an L. But you know, snitch aliponea. Mwazi manjana zini hini. We were out, mwazi. It was just a, it was a warning. But unajua wa Kenya mwazi, vitisho midogo. Yo man, later I'll tell you what happened in October. Yeah, manze. Lakini for that time manze tulirudi kusoma mbaya manze. Eh man, tulijua man kimeza backfire. Yeah. Alafu the next day manze deputy principal alikuwa anasema man bulihara. Eh manze, vitisho kaa hiyo manze. Makes you have a, you know, diarrhea. Yeah. That's it. That's it for today, man. Hope you enjoyed, hope you loved. See you next time. Make sure you subscribe, make sure you leave a comment. I will appreciate it. Till next time, have a very nice month, September. Tunakafunga.